Hello guys, I hope mko sawa, mko poa jamani. Naendelea na shughuli zenu za kila siku. Mimi pia niko sawa. Naenda tukuonesha jinsi ya kutengeneza hii short cake. Nitawaonesha tu kwa mbalimbali, yani sio in deep, lakini nahisi tu nimeingia tu in deep, hata hivyo mtaelewa tu. Keki nimeshaipaka first coat. Kwa ilikuwa ishakauka by the way, kwa sababu naenda kuweka fondant. Ndio maana niko na iloanisha kidogo, iloane kidogo, iwe mbichi kidogo. Then nitaenda kuweka fondant yangu hapo kwa juu. Nitahakikisha imenata vizuri. Utainani tu vizuri na pasi, uhakikishe imekaa vizuri. Halafu nitaenda kugeuza keki yangu juu chini juu. Lakini hapo kwenye keki juu nitahakikisha kwanza nimeweka icing sugar, ili baadaye nikiwa naigeuza tena juu chini isije kang'ang'ania na keki yangu ikawa tena isiwe smart. For me napenda keki yangu iwe smart. Kwa hiyo nitaenda kuweka tena keki yangu hapo chini kwa pembeni hivyo. Yani unakuwa unavyoiweka unahakikisha na huku unaisawazisha ni ishike kwenye keki, kwa sababu kama nilivyowaambia kwamba keki yangu ilikuwa imeshakauka. So unahakikisha basi unaikandamiza ishike vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitapaka hapo, ninapaka tu maji. Pake tu, hata so upakie maji mengi hapana, wewe weka tu maji kiasi. So maji hata hivyo loanisha tu hii brush, pitisha kwa hapo ili zinatani hizi mbili. So taenda kukata hizi ambazo zimezidi hapo, na unapokata hakikisha haukati ile sana, kwa sababu ukikata sana ukiingia ndani baadaye sasa kwenye kusawazisha keki yako tena kuna vinafasi vitaonekana, keki yako itaonekana tena haitakuwa smart wala haitapendeza. Kwa unapokata hakikisha unakata vizuri kwa umakini ili usije ukapitiliza. Ndio nilichokuwa nasema. Utakata tena hii nani yako ya juu, hakikisha hapa tena usiingie kwa ndani, kwa sababu ukiingia kwa ndani tena baadaye hapa yani, kwa sababu kumbuka hii hapa ipo itakuwa chini sasa kwenye base. So jaribu kukata vizuri keki yako, ikate vizuri iwe kwenye level moja. Then hapo kwenye maunganio unaona kabisa hapo kwamba bado kuna vitu vimebaki. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unaivuta fondant yako ili at least iwe kamili, yani iwe imetoshea, isiwe tena mara baadaye ukigeuza tena huko chini tena kifondant kimekuwa kikubwa, yani unakuta tena mambo yanakuwa mengi. Fondant ukifuata process sio kazi kabisa, ni kazi ya mara moja tu, shwa umemaliza. Huku chini nitahakikisha hii fondant ya pembeni ya pili niliyoweka na hii ya chini vinagusana, yani vinashikana, ndo itakao kufanya upate edges zile nzuri, yani upate edges ambazo zimenyooka. Baadaye utaenda kukata, na unavokata hakikisha kabisa unakata ile fondant ya chini na hii ya juu ili viwe baadaye, yani baadaye ukishaiweka sawa isije tena ikaonekana kuna sehemu ambazo kuna uwazi na vitu kama hivyo. Inatakiwa vikutane, vikishakutana sasa ndo utasawazisha, na unavyosawazisha angalia sana usipitilize pia. Mfano kama hapa nimeshasawazisha, naendelea tena kufanyaje kuisawazisha namna hii. Unaivuta hii fondant, unaivuta at least yani ikae vizuri.
Kisha ivuta hapo tena kutakuwepo tena na Foundat ambayo imezidi, unaikata tena. Ndio hivyo tu. Sio kazi wala nini. Na Foundat ikiwa ni nzuri, mambo tu yanaenda. By the way, Foundat mimi natengeneza mwenyewe. Na kama nilivyosema, hii keki nimeipambia kwa Foundat ya box moja tu. Foundat hata sio gharama kama unatengeneza mwenyewe. Lakini kama unanunua Foundat kweli ni gharama kabisa. Kwa hiyo kama hivyo basi, baadaye kwa hapa juu unaona kabisa kama keki ile kuna sehemu ambayo kuna sehemu ambayo ni fupi, kuna sehemu ambayo ni ndefu. Kwa hiyo naweka keki Foundat hapa juu ili kifanyaje, kibalance. Sio keki baadaye kama vile iwe kama vile imeinama. Then tutarudisha sasa keki yetu kama kawaida, tuone edges zetu zikoje, tuone keki yetu je imenyooka na vitu kama hivyo. Ukiangalia keki yetu iko sawa, imenyooka tu vizuri, ni vizuri tu. Vizuri sana. Na wala ukiangalia sijafanya kazi kubwa. Hapa nitaanza kutengeneza vifungo. Vifungo nitatumia hii mold ya vifungo. Ninayo. Lakini kama hauna mold, unaweza kukata tu viduara vidogo, ukachukua hata stick, kuweka vya vifungo vile vinini vile vya kama vidoti hivi. Kwa hiyo mimi natumia tu mold hapa, ni faster. Tayari napata vifungo. Na hapa natengeneza kola. Kola natengeneza, tachora tu namna hiyo. Ili nipate ile nani ya juu, ndio tuseme ndio nini ile unakuta inang'ing'inia na vitu kama hivyo. Nitachora tu namna hiyo. Sijui hata niwaelekezeje, lakini unaona jinsi inavyochora. Kisha chora baadaye nitakata. Nitakata namna hiyo. Hapo naenda kumalizia hapo kwenye hicho kinani, nitaenda kumalizia na kisu. Unakata tu hivyo. Na huku tena unamalizia unakata tu hivyo. Yaani inatakiwa iwe namna hii. Sio, umenielewa? Umenielewa sijui. Kwa hiyo inatakiwa iwe namna hii. Ndio maana hata nilianza kwanza kuchora ili hata kama nikija yaani unachora kwanza ili upate uhakika kwamba okay, hiki ndio ninachokihitaji, alafu unakata. Usikate tu moja kwa moja, yaani utajikuta unarudia kazi hiyo mara nyingi. Na hapa kwenye kizibao tayari nimeshapima urefu wa keki yangu. Pima kwanza urefu wa keki yako ili utengeneze kizibao ambacho kina urefu ule kama mnavyoona. Na hapa tena nilianza kuchora. Nione je, hiki ni kizibao kweli? Alafu ndo nikate. Kama hivyo, hapa nitaweka vishikizo. Na huko ni chora kwanza, then kata kama kawaida hivi. Unajikuta kazi yako inakuwa ni rahisi. Ni rahisi, ufanye kazi kubwa wala nini, unachora kwanza, unapata uhakika je ni hiki ninachokihitaji? Ndio unakata. Kizibao changu hapo tayari, kupima urefu ni ule. And then hapa taenda kuweka hivi nani, yaani tuseme kama inafanania kama yaani kama mtu ameshona labda na cherehani na vitu kama hivyo. Nimetumia hii nimetoa tu kwenye seti ile ya modeling tools ipo. Kwa hiyo kama hauna unaweza pia ukanunua. Keki yangu hapa, kumbuka ilikuwa na icing sugar. Nilishaitoa kwa kutumia steamer. Lakini pia kama hauna steamer, unaweza kutumia mafuta ya kula. Unapitisha tu na brush, uchafu yote yanatoka. Hapo nitapaka tu maji kidogo ili kola yangu ishikane. Kama mnavyoona jamani, kola imekaa kwenye mstari. Kola ni nzuri. Kwa hiyo hapo nitaweka ile nani ya vifungo. Namna hiyo. Taipunguza kwa sababu na vile ni ndefu.
Kwa nitaipunguza ili fit. Then nitaenda sasa kuweka vizibao vyangu. Nakibandika tu namna hiyo. Ngoja tena huko nabandika. Kama nilivyowaambia, keki yangu nilisawazisha na stima. Ile stima ina tabia ya kufanya keki iwe na unyevu. Kwa hiyo kama unavyoona kabisa nabandika tu vizibao vyangu fresh tu, wala hata sijapaka maji wala nini. Ni kwa sababu tayari keki yangu ina ule unyevu. Lakini kama hauna stima, unaweza kupaka maji kwenye hivi vizibao, then ndio ukakibandika. Kama mnavyoona hapa nimepitisha stima, keki imekuwa tu vizuri, yani imeng'aa. Hiyo ndo kazi ya stima. Ni nzuri kweli. Wanauza kuanzia 20,000 lakini wanauza hadi kwenye 35,000. Lakini pia ina kazi nyingine, nasikia sijui inanyoosha. Lakini pia sijui unaweza kufanya sijui uso wako sijui nini, mimi hata sijui. Kwa hiyo ina kazi nyingi. Hapo nitaenda kuweka tu vile viua vinakuwa kwenye kizibao kwa hapo juu, sijui mfuko sijui nini, I don't know. Nimeweka tu. Naona vile inakaa vibaya, nitaitoa, nitaipunguza. Bakie namna hiyo. Then nitaenda kuweka vishikizo vyangu. Unaweka tu vishikizo vyako hapo. Ni the way tu wewe utakavyo design. Yeah, unajua keki ni ubunifu. Kwa utakavyofanya ubunifu wewe ni wewe. Mradi tu utoe kitu ambacho ni kizuri, kitavutia, mtu atakipenda. Taweka pia pale juu vishikizo vyangu vidogo. Lakini pia baadaye nikaja nikagundua vishikizo ni vikubwa. Yaani kwamba ni vikubwa, naweza hata nikafikiria tu kuvipunguza. Kwa hiyo nikafanya test, nikaweka kimoja, nikaona kweli vikiwa vidogo vitakaa sawa. Kwa hiyo nikapunguza, nikaweka vidogo. Yeah. Kama unavyoona, nilivipunguza nikaweka vidogo, vikapendeza kweli. Ikawa on point. Lakini pia nikachukua stima yangu tena nikapitisha at least kwenye hivi vishikizo ya maua niliyoweka hapo yang'ae, yakae vizuri, yani yaendane na keki jinsi ilivyo. Unapitisha tu, inakuwa na mvuke, unaipitisha, hainatoa mvuke, unaweka tu maji, unaiacha inatoa mvuke na vitu kama hivyo. Basi baadaye keki yetu tunakuwa tayari, utaandika jina lako na vitu kama hivyo. Hope umeelewa jamani, baini, na nawapenda, nawatakia siku njema.